Hello, what's up guys, it's Levin, kama kawaida, kama dawa ndani ya Levin TV. Na leo nimekuletea updates katika Levin TV updates, ambapo tutakuwa tunakuletea updates zinazo trend katika mitandao ya kijamii, na ambapo tutaweza kuweza kukufafanulia ambacho kinaendelea na kukuweza kukupea updates. Na update ya leo ni about Manzi wa Kibera. Manzi wa Kibera amekuwa akitrend katika mitandao ya kijamii, ambapo alikuwa katika hali duni ambayo inaishi, ambayo ilikuwa ni kinyume cha mafans wake ambao walikuwa na wanadhani kwamba Manzi wa Kibera anaishi katika hali ya kifahari na katika maisha ya kifahari. Na kuna video juzi ambayo ilikuwa kisambaa, ambayo iliweza kufanywa katika YouTube, ambapo Manzi wa Kibera aliweza kuonekana kuwa alikuwa katika hali duni, na ukiweza kumtazama uwezi dhania kama ni yeye mwanzo. Hali ambayo alikuwa anaishi ni kinyume na matarajio ya mafans. Na kuna video nyingine ambayo imeweza kusambaa, ambapo Eve Mungai wakiwa na Trevor katika Mombasa waliweza kusema ni kwamba Manzi wa Kibera alikuwa ana fake, alikuwa na fake life yake, na maisha ambayo alikuwa anaishi ni ya kifahari, na aliweza kuja katika mitandao ya kijamii na kuweza kuamua kufake kwamba anaishi katika umaskini, na wahisani waliweza kujitolea na kuweza kumtumia pesa ambazo zilikuwa mingi inavyosemekana. Na Manzi wa Kibera ameweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba hakuwa anaweza kufake. Mwanzo walikuwa nasema anaishi Runda, na ye kwamba anasema anaishi Kibera. Ati mimi naishi Runda, ati nakujaga Kibera, sijui kufanya nini. So kuna allegations zimekuwa zikienda around kwamba ni cloud chasing anaweza kufanya, na tutazidi kufuatilia na tutaweza kujua kunaenda vipi. Na kuna wengine ambao wameweza kujitokeza na kusema kwamba Manzi wa Kibera aliweza kuacquire pesa mingi, na jambo ambalo Manzi wa Kibera ameweza kukataa na kwamba yeye hajaweza kuacquire. Na pia kuna habari nyingine zilikuwa zikitokea kwamba Manzi wa Kibera anafaa travel kwenda majuu, na like watu waliweza kujitokeza pia na kusema ili kutravel kwenda majuu lazima huwe na passport, na kuna vitu unaweza kuvigaramia vingi. Na jamu ambelo wanaweza kusema kwamba ni kama anaweza kufake, kama anaishi katika umaskini, kuweza kwenda majuu ni vigumu sana. Endelea kusubscribe, endelea kuguza subscribe button za kutupush na like ya 50k subscribers. So endelea kutupush, na kwa walio subscribe nasema asante sana kwa kutupush, na kwa returning subscribers pia nasema asante sana. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing. Thank you. Niko na reality show yangu naanzisha. Okay, reality show, interesting. Hey. Inaitwa The Real Husband. The Real Husband. Yes, I'm on a mission to look for a hubby. Eh, love of my life. Okay, mbona umeamua ku come up with a reality show yenye ni ya kutafuta bwana? Juu huko kwingine nilitoka mkono tupu. Eh. Yeah, na unaona nataka bwana hivyo. Eh, nilikuwa serious, na unajua soko pia inaanguka. Mm. So nataka kukuwa serious sasa. Eh. Na kutafuta bwana. Kabisa. Kai, ebu niambi, ebu niulize na siku ubaya. Mm. Wambu wewe, una feel uko in a position to start a show? Eh, niko na partners pia. Mm-hmm. Si mi peke yangu, niko na partners, ma sponsors wameingilia through. Mm-hmm. Eh. So you feel it's going to be a success? It's going to happen.